kill me. Itu udah buka? Udah buka? Minum cek. Tuh beda setting ini tentu nomor. Ladies and gentlemen, Eric Omondi, upper president of Comedy Africa. Yo yo, this is Kushman Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima. Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uende Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.